Sisi kuna mambo hatuwezi kubali. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Wiki iliyopita hapa Bargoi wameua mwalimu. Si amezikwa jana? Eh? Mimi nataka niseme nikiwa hapa kanisani. Sitaki niongee na ukali kwa sababu niko kanisani. Niseme nyinyi. Nyinyi. Tuko na nyinyi. Eh? Tuko na nyinyi. Mlikuwa mmeanza vizuri sana. Buduki mlikuwa mmeanza kurudisha. Lakini mnaonekana mmesahau. Hizo buduki mrudishe. Na mimi niambie machief na assistant chiefs. Sisi ni waangoa na sana tukiwa na rais. Lakini pia tuko na jukumu ya kulinda wa Kenya. Wewe chief ama assistant chief. Buduki ziko kwako, wewe unajua. Unajua. Muende musanya buduki mrudishe. Na niseme, ni mkitoka hapa leo. Tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako. Wewe chief utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Eh? Sasa, hao machief na aziza chief wako na mabibi na watoto. Na sisi hatutaki ya kina mama na watoto kuangaika. So, mambo ni mawili. Chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Na kwa sababu mlio ya risasi haina akili ya kuamua, mwenye kuamua ni nani? Chief. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais. Hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Wale wako na buduki mrudishe haraka. Hakuna mlio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Lazima watu wakule Christmas na amani. Mambo ya usalama. Tumekubaliana na viongozi pale Luruko Police Post. Hawana gari, wanatembea kilomita mingi sana, askari wanaumia. Na kwa hivyo, nimemwambia Inspector General of Police, atayarishe gari ya Loruko Police Post, ya kuja kusaidia.